Sijui kana kwamba kuna dugu yangu mwingine hapa, karibia sana hapa dugu yangu, nitakupa dugu yangu Turia. Wacha tusikie anaitwa namna gani na analepi la kusema. Karibu sana dugu yangu. Kwa majina naitwa Kevin. Ongea kwa sauti. Kwa majina naitwa Kelvin. Na nimefurahia kukuja kwa mkutano hii. Hata wacha niseme ni Mungu juu jana nilikuwa nimekuja shughuli hapa nikafika center, nikapata mahubiri na mimi napenda makusanyiko ya watu watakatifu. Nikashukuru Mungu sana. Na nikafurahia sana kwa ajili ya mafundisho ambayo nilipata. Ilikuwa inaendelea kuhusu wachungaji, wanawake vile inafaa kuwa. Sasa mimi sikuwa najua bereni mwanamke afai kuongoza kama mchungaji, na nikapata hiyo ufunuo na nikasikia furaha sana ndani ya moyo, because the word of God says when you will know the truth you will be free and free indeed. So nafurahia sana na napenda kujua hiyo kweli kabisa kabisa, kwa kuwa Mungu ni kweli. Naweza wa encourage hawa watu wengine, mfuate ukweli, wacheni kufuata uongo. Watu wanawaambia kitu juu juu alafu wanaficha ukweli, alafu nyinyi mnawapea mali zenu mnabaki mkiteseka. Lakini kaeni ndani ya ukweli na mtaishi maisha ya furaha na maisha mema. Na at the end of it all tutarithi what our God has promised us, the eternal life. Thank you. Asanti sana. Dugu yangu wanasema kwa baadhi ya mafundisho ambao aliyasikia ni kwamba wanawake hawafai kuwa wachungaji na hawafai kuongoza. Kwa hiyo dugu yangu, karibu sana, tunakukaribisha ama tunakukaribisha kila siku ya Sabato pale KPLC. Hapo ndio tunashiriki.